Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Ile matangazo ya moja kwa moja muda wote kutoka sasa, tukimtarajia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoa hotuba yake, fursa ambayo ni adhimu, fursa ambayo na mtazamaji wa TBC1 naambiwa sasa ni Rais wa Kyrgyzstan anahutubia hivi sasa. Atakuja Rais wa Suriname kuhutubia muda si mrefu kutoka sasa. Na mara baada ya hapo Tanzania bila shaka inasubiri kwa hamu kumtazama Rais Samia Suluhu Hassan wakati akitoa hotuba yake katika mkutano huo mkubwa kabisa wa masuala ya mabadiliko ya tabia nchi na mazingira. Mataifa mbalimbali duniani yanakutana Glasgow, Scotland kujadili hayo, na tayari mikutano kadha wa kadha imekwisha fanyika kabla ya wakuu wa nchi na serikali kutoa hotuba zao katika mkutano huu mkubwa kabisa wa siku hii leo. Na mkutano huo wa Glasgow, Rais wa Suriname ndio ambaye anasogea mbele ya kinasa sauti hivi sasa kwa ajili ya kutoa hotuba yake, na mara baada ya hapo Rais Samia Suluhu Hassan ndiye ambaye anafuata. Kama unavyoweza kuona hapo ndio Glasgow, Scotland, mahali ambapo pamekutanisha pamoja wakuu wa nchi na serikali, na kabla ya hapo wataalamu wa masuala ya mabadiliko ya tabia nchi pamoja na mazingira wamekuwa wakikutana katika mikutano kadha wa kadha, na hoja mbalimbali zimejadiliwa ikiwemo dunia kufanya jitihada za pamoja kuhakikisha athari za mabadiliko ya tabia nchi zinaendelea kupungua, ikiwa ni pamoja na kupunguza hewa ukaa ambayo inazalishwa duniani, lakini vile vile fedha za ruzuku kwa ajili ya nchi ambazo zinaendelea ili kuhakikisha nchi hizo pia zinaepukana na athari za mabadiliko ya tabia nchi ambazo zimeendelea kuonekana. Rais wetu wakati tukimsubiria kutoa hotuba yake, shughuli za kibinadamu nazo zimeonekana kuwa na athari kubwa katika kuhakikisha mfumo mzima unabadilika. Na unajua mfumo unapobadilika kwa binadamu, mimi nimesoma kidogo biolojia, na mfumo wa ekolojia pia kwa wanyama unabadilika kutokana na mambo kadha wa kadha. Vinategemeana. Na shughuli za kilimo na zimekuwa ni moja kati ya vitu vinavyoathiri kwa ujumla. Nilifuatilia moja kati ya tasnifu ya mhadhiri wa chuo cha maji pale Ghanima Chanzi. Alifanya utafiti kuangalia matumizi ya maji katika bonde la mto Kilombero. Akagundua kwamba usimamizi kama haukusisitizwa vizuri, bado baada ya miaka kadhaa mbele pale patakuwa na shida ya maji. Na kama unavyojua bonde la mto Kilombero liko katika ulalo wa uzalishaji wa chakula. Kwa hiyo kama mambo yatakuwa hivi itakuwa changamoto. Lakini pia hatari nyingine ni ya wakulima kuvamia katika maeneo ya ardhi oevu. Ardhi oevu ndio hutunza unyevu, na ule unyevu ndio wakati mwingine unasaidia kuwa kama ni akiba ya maji na kuhakikisha kwamba ardhi inakuwa katika umaji wake. Kwa hiyo unaangalia namna ambavyo kama jitihada hazikufanyika haraka kutokana na tasnifu ile ya mtaalamu Bi Ghanima Chanzi, unaona kwamba shughuli za binadamu zisiporatibiwa vizuri zina changamoto kubwa sana. Lakini pia wakulima na wafugaji kwenda tu kiholela katika maeneo ambayo hayakuwekwa vizuri kwa ajili ya wafugaji, yanaharibu ardhi, yanaharibu uoto wa asili, yanaweza yakaondoa kabisa aina fulani ya uoto ambao unasaidia katika ekolojia ya mimea, ekolojia ya maisha ya kila siku. Kwa hiyo wataalamu wanasisitiza, ukivisoma vitabu vyao vile, hata kama ulisoma jiografia pamoja na biolojia ya mbalimbali, lakini unapata kwamba pengine jitihada zianzie kuanzia ngazi ya chini, ngazi ya kibinadamu. Haya, Rais Samia Suluhu Hassan atahutubia mara baada ya rais huyo ambaye anahutubia hivi sasa. Na tumeshuhudia wiki kadhaa zilizopita Rais Samia Suluhu Hassan alihutubia pia katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, na miongoni mwa hoja ambazo zilikuwa ni muhimu pamoja na nyingine nyingi ilikuwa pia ni kuhusu mabadiliko ya tabia nchi. Lakini pia tumeona Rais Samia Suluhu Hassan akienda maeneo kadha wa kadha, eneo ambalo linaonyesha kwamba tija inaweza kupatikana zaidi, hasa katika namna ambavyo rais wetu na Tanzania
anahusiana na watu wengine katika eneo la kidiplomasia. Wakati tukimsubiri kupanda kwenye jukwaa hilo mbele ya kinasa sauti, pengine tuangalie namna gani Rais Samia anaimarisha eneo hili la kidiplomasia na kuimarisha ushirikiano na mataifa mengine na kuhudhuria mahala ambapo anaweza katoa hoja madhubuti za kuchangia katika mapambano ya masuala kadha wa kadha duniani. Ana ni kiongozi ambaye amejifunza vema taifa lake, na ni kiongozi ambaye amejifunza diplomasia, na ni kiongozi ambaye amefahamu dunia inakwendaje. Na ukitazama hotuba yake katika Umoja wa Mataifa unaiona kabisa kwamba huyu ni kiongozi anayefahamu taifa lake liko wapi, anayefahamu uhusiano wa kidiplomasia ukoje, anayefahamu kwamba wapi tutamke nini. Katika ule mkutano aligusia mabadiliko ya tabia nchi, lakini katika maelezo yake alivyorudi nyumbani anasema kuna mkutano wa COP26 utafanyika. Tutakwenda kuwaambia wakubwa yale ambayo tunayatazama, lakini yale ambao wakubwa wanapaswa kufanya. Kwa hiyo hilo ndio ambalo tunataraji pia katika punde tu katika mkutano wake, katika hotuba yake punde tu hivi atatueleza kinagaubaga nini kinachotaraji kufanyiwa kazi. Wakati huu Anwar Mkama Machacha watafika hapa kuweka mambo vizuri ili tuweze kuona huo mkutano. Teknolojia hapa imekwenda katika hali jojo, lakini ni kiongozi ambaye unamuona kabisa anaiona nchi yake, anaona kabisa kwamba nikizungumza hili ndilo ambalo linapaswa kuzungumzwa hapa, na hili linapaswa kuzungumza kwa wananchi wangu, kuwaeleza kwamba mambo yanakwendaje. Kwa hiyo naweza kusema kwamba ni kiongozi wa aina yake. Najua wengi kwa msisitizo walimtazama kwamba tutakwendaje, lakini kila hatua anayopiga unaona watu wanasema sasa tunakwenda. Na miezi 7 hivi diplomasia ya Tanzania nje ya mipaka imeshamiri mno. Unaweza kuona idadi ya viongozi wakubwa wanaokuja kutembelea hapa, lakini nje hata ya mikutano ya kimataifa unaweza kuona viongozi wakubwa wakija hapa. Jana niliona miongoni mwa kwenye video inaonyesha Rais Samia akisalimiana katika pita hivi wakakutana na Joe Biden, wakasalimiana hivi na kila mmoja. Kwa hiyo unaweza kuona kwa namna gani nafasi ya taifa la Tanzania nje ya mipaka inavyobebwa vizuri. La pili lililo katika mstari ni namna Tanzania inavyowatengeneza viongozi wake hatua kwa hatua. Dhahiri Tanzania ni kinu kikubwa cha kuwatengeneza viongozi. Na bila shaka kuna mengi ya kujifunza kwa rais wa Tanzania, kwa wale ambao wanamtazama, wakiwemo wa Tanzania wenyewe, hasa kwenye eneo hili la kuhusiana na watu wengine, lakini vile vile viongozi wengine wa Afrika Mashariki ambao nao tunaona tangu aingie madarakani katika kipindi cha miezi 7 tayari amekwisha tembea eneo kubwa la Afrika Mashariki ikiwemo Kenya, lakini tumeona kule Rwanda, lakini tumeona pia kwa Rais Yoweri Kaguta Museveni ambao nao pia Rais Museveni amekuja hapa Tanzania. Kwa hiyo tunaona namna gani kuna mengi ya kujifunza kutoka kwa Rais Samia, na ameonekana ni mtu ambaye hotuba zake pia zinavutia akiwa katika mataifa jirani. Mara nyingine ametumia lugha ya Kiswahili, kwa mfano alivyokwenda Kenya, na amevutia kweli kweli kwenye hotuba yake, hasa na maneno yake ya Kiswahili. Nilikuwa natazama televisheni za Kenya namna zilivyomtazama Samia Suluhu Hassan katika jicho lake la uhakika la namna alivyoingia Kenya. Kuna mwandishi alipewa kazi ya kuangalia tu namna walinzi wake wanavyofanya kazi. Kuna wengine wakaambiwa shughulikieni na Kiswahili chake tu popote atakapozungumza. Lakini ni kiongozi ambaye ama kwa hakika kumekuwa na mbio kubwa ya usawa wa kijinsia, na tamaduni za Kiafrika zilimwacha mwanamke nyuma. Asante mtazamaji wa TBC1. Hivi sasa basi tunakupeleka moja kwa moja Glasgow, Scotland, wakati rais wetu Samia Suluhu Hassan anapokaribishwa kuhutubia mkutano huo mkubwa wa mazingira duniani COP26. Endelea kutazama. It is my pleasure to welcome Her Excellency Ms. Samia Suluhu Hassan, President of Tanzania. Your Excellency, you have the floor. Your Excellency, President of COP26, it is with great pleasure and honor I take this podium to address the scourge of our time, the climate change. We in Tanzania have not been spared by these events. Sea level rise is eating at arable land. Our pride, the Mount Kilimanjaro, is drastically becoming bald due to glacier melting. And we are experiencing unpredictable floods and droughts. We're experiencing all this despite our resolve to dedicate 48 million hectares to forest conservation as global service to carbon sequestration.
Our exotic and beautiful archipelago of Zanzibar is struggling with temperature rises, saltwater intrusion, and inundation, thus impacting its tourism ecology. Excellencies, what does all this mean to a poor country like Tanzania? It means 30% of our GDP that comes from agriculture, forestry, and fisheries is not sustainable. Sadly, the big resolve and robust steps to combat causes and effects of climate change are still low-paced. The Paris goal of achieving 1.5 degrees Celsius is yet to be made, while more commitment are required. We in Tanzania are determined to take swift actions, as our inaction means risking our development agenda and prosperity. We have in place the National Climate Change Response Strategy and the National Determined Contributions aimed at reducing greenhouse gases emission economy-wide between 30 and 35 by 2030. On mitigation front, through hydro, geothermal, and solar, we have managed to increase power generation and thus increasing access rate from 43% in 2017 to almost 70% in 2020. Our reforestation rate increased from 25 to 27 in 2020, with every year planting on average of 276 million trees. Excellencies, if we developing countries have shown such leadership, why large emitting countries are lagging behind? The IPCC AR6 has clearly explained the scope and magnitude of the climate change impacts. We know what is required, and we know that if the world will not act accordingly, the countries like ours with low adaptive capacity have no options but to brace for more devastating impacts. However, what we all ought to remember is when the drastic climate changes hit, it will choose no location, might or weak, poor or rich country. And so we call upon an urgent unlocking of a climate financing that will trigger planned targets and implementation of the NDC. The time to act is now. Thank you so much. Rais Samia Suluhu Hassan amehutubia mkutano huo wa mabadiliko ya tabia nchi hapo Glasgow, Scotland, kama unavyoona kwa dakika nikihesabu takriban 3 hivi na kidogo pengine kama ambavyo wengine wamefanya, na amezungumza mengi. Miongoni mwa yale muhimu ni kwamba mabadiliko ya tabia nchi, athari zake zinapojitokeza hazichagui nchi tajiri wala nchi maskini. Lakini pia Amini ameeleza mikakati ya Tanzania kuhakikisha Tanzania inakwenda sawa na dunia katika vita dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi.